Bella Kinda, Ndala, Mary Isaac Nungu, Abubakari Abedi, yupo pia Bakari Habibu, Salud. Emmanuel Ruben, na Toby. Mary Sylvester Bakari Habibu Salum, Lyle Peter, Hawa Bundala, Mary Isaac Nungu, ni baadhi ya watu ambao yupo pia Bakari Habibu Salum, tunawahoji, na Mary tunawashikilia. Bakari Habibu Salum, ili tuone hawa taratibu za kisheria ni baadhi ya watu zinatuelekeza nini cha kufanya kulingana. Tunawahoji na katazo tunawashikilia ambalo jeshi la polisi lilitoa kulingana, ili tuone na matamko yao mbali mbali taratibu za kisheria ambayo yalikuwa na kuelekea tuelekeza nini cha kutishia kulingana na kautazo ambalo mani jeshi la polisi lilitoa ambalo ndilo walichagua na matamko yao mbali mbali hayo ambayo kwa jeshi la polisi rasmi ya sheria vya kutishia linauhabarisha unjika au kuhatarisha watu hawa wamekuwa amani katika jiji la Dar es Salaam ambalo ndilo walichagua, na taarifa zinazozagaa mitaani hayo kwamba wametekwa. Jeshi la polisi rasmi, kama ambavyo imekuwa desturi kwa baadhi ya watu wanazopenda habari hizo sio za kweli, watu hawa wamekamatwa, watu hawa na wanahojiwa wamekamatwa na jeshi la polisi, na taarifa zinazozagaa mitaani mahojiano kwamba yatakayozingatia misingi kama ambavyo imekuwa sheria kwa baadhi ya watu wanazopenda habari hizo. Wito wa jeshi la polisi kanda watu hawa Islam wamekamatwa, wananchi wasiwe na hofu na wanaendelea kama ambavyo na mahojiano mara kadhaa yatakayozingatia tukiwaeleza misingi, waendelee na shughuli zao mbali mbali. Wito wa jeshi la polisi za kiuchumi kanda maalum lakini za kijamii, wananchi wasiwe na hofu, umeendelea kama ambavyo mara kadhaa cha juu tumekuwa tukieleza, sio wajana, waendelee na shughuli zao mbali mbali. Jukumu la jeshi la polisi za kiuchumi kikatiba, za kijamii kisheria, ulinzi na watu wanaendelea, umeendelea kuimarishwa, fanya shughuli zao kwa kiwango cha juu, na ulinzi huu sio wajana au wa leo, lakini pia kuhakikisha mali zao. Jukumu la jeshi la polisi halali zinaendelea kulindwa kikatiba kisheria. Kwa ndugu waandishi, nikoona watu wanaendelea, hicho ndicho ambacho tokea mpaka muda huu, na narudia, bila hofu taarifa, lakini pia kuhakikisha mali zao hawa wametekwa halali, sio za zinaendelea kulindwa bali wamekamatwa. Kwa ndugu waandishi, kwa mujibu wa sheria kuhusiana, hicho ndicho ambacho tokea mpaka muda huu jeshi la polisi lilitoa, na narudia na matangazo ya taarifa andamano za kwamba wale wafuatiliaji wametekwa, sio kwa baadhi ya kauli zilizokuwa zikitolewa na viongozi wakuu wa chama hicho, kwa mujibu wa sheria kuhusiana na katokea ambalo jeshi la polisi lilitoa kuhusiana na matangazo ya maandamano. Nawashukuru kwa kuja, ambayo baada ya kufuatiliaji kwa baadhi ya kauli zilizokuwa zikitolewa na viongozi wakuu wa chama hicho tuliona vinaashiria kutokea kwa uvunjifu wa amani. Uliza. Nawashukuru kwa kuja. Taarifa za kati. Hapa usikilize. Uliza. Pelelezi ni process. Kwa ni jambo la kawaida. Wewe unalishangaa. Lakini yeye mwenyewe anakuambia historia imeonyesha hivyo. Wamekuwa wakijadili mambo kwenye mitandao, lakini mwisho wanakuwa kwenye pelelezi ni process kwa kisheria. Kwa hiyo hilo jambo halishangazi. Wewe unalishangaa. Lakini yeye mwenyewe anakuambia wala hatumsahau. Historia imeonyesha hivyo, kwa sababu si mtu mwingine wa ajabu sana wakijadili mambo kwenye mitandao, lakini mwisho wanakuwa kwenye litakondoji kwa kisheria, kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hilo jambo halishangazi, na tutaangalia mkondo wa sheria unatuelekeza nini cha kufanya. Tutamkamata. Kwa hiyo si kweli kwamba kwa sababu si mtu muhimu au ajabu sana anaeleza yeye, labda hawezi kupatikana, litamkamata, litamhoji,
kwa mujibu wa sheria. Na tutaangalia mkondo wa sheria unatuelekeza nini cha kufanya. Kwa hiyo si kweli kwamba anasakwa kama anavyojieleza yeye, labda hawezi kupatikana. Afande, mlipata muda wa kuwasiliana na Chadema pengine kauli hizo kwa natoa wazirekebishe kwa mazungumzo na viashiria hivyo vitaja ili waweze kuandamana kwa amani? Jukumu la jeshi la polisi kabla ya kulifanyia jambo, kabla ya kufanya jambo lolote linalohusiana na uchunguzi au masuala ya kijinai, ni kuchunguza. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuchunguza, kupata ushahidi, na ukipata ushahidi kukamata. Kwa hiyo hayo ndio majukumu yetu ya kimsingi. Na ndio maana nimekuambia baadhi ya matamko ya viongozi hao wa juu yalitupelekea sisi kutoa tamko kwamba maandamano haya sio ya amani kama wao wanavyotangaza. Sasa matamko gani? Tutakutana nao mahakamani. Madai yao wanasema kama mlihisi kwamba kuna uvunjifu wa amani, wajibu wa jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba amani haivunjiki. Ni paswa kuwapa ulinzi, kuimarisha ulinzi na usalama kwenye maandamano yao na siku ya pili marufuku. Ziko mbinu nyingi za kuzuia tukio kutendeka. Kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kuzuia matukio ya kihalifu kutendeka. Kwa hiyo mbinu, ujuzi ni chaguo la taasisi. Kwa hiyo sisi tunachokitaka ni amani. Sasa inapatikana kwa njia gani? Ni option. Kama tunaona kwamba tutatokea na uvunjifu wa amani, kwa nini tu risk amani ivunjike? Eti ndio tukamate? Itakuwa ni jeshi ambalo halina weledi. Tunaomba kujua una mwelekeo kabisa kwamba tukio fulani litatokea. Kwa hiyo unalisubiri litokee halafu ndio ukamate, alafu useme una ushahidi wa kutosha juu ya jambo hilo? Kazi kubwa ya jeshi la polisi Tanzania ya msingi ya kisheria ni kuzuia matukio, wala sio kuyasubiri yatokee halafu ndio uyapeleleze halafu uende na ushahidi mzuri mahakamani wakati tukio limetokea. Labda Andre Selema anashikiliwa kituo gani, mheshimiwa? Ipaswe kutambua anashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Labda tutaka tufahamu, sababu tumemwona mwenyekiti amekamatwa pale maeneo ya Magomeni. Labda Lema na Tulisu wamekamatwa katika maeneo gani? Wamekamatwa Dar es Salaam. Hali ya polisi sasa hivi ikoje Dar es Salaam? Hali ya usalama? Kwa vyovyote ni nzuri, na ndio maana umeweza kufika hapa. Ingekuwa ni mbaya, nina hakika nisingepata kundi kubwa la waandishi kwa muda mfupi kwa kadri nilivyowahitaji. Hii ni tafsiri kwamba hali ya usalama ni nzuri, imeimarika kwa kiwango cha juu, kuanzia kwenye usalama barabarani, kwenye masuala ya kijinai, hali ni nzuri. Na tangu alfajiri, kusema kweli, wananchi wengi wema wameendelea na shughuli zao. Afande, miongoni mwa watu waliokamatwa Magomeni mapema asubuhi ya leo ni mtoto wa Freeman Boy. Lakini katika listi ya majina waliyotaja hapo, jina lake kama halijasikika hivi. Je, nani amemshikilia? Tafsiri ya swali lako iko kwenye swali lako. Kama sikumtaja na mimi nimetaja ndio waliokamatwa, nadhani maana yake unalipata jibu. Kwamba amemkamata. Kama sikumtaja na nimetaja waliokamatwa, nadhani jibu lake unalitambua. Ikiwa hajakamatwa, je, amechukuliwa na nani? Sasa labda ule unalazimisha sasa masuala ya kutekwa, kwa sababu umekuja hapa ukiwa tayari na taarifa yako. Kwa sababu amechukuliwa. Mwelekeo wa swali lako, tafsiri yake ni jambo ambalo tayari umekwisha liandaa kuliandika tofauti na taarifa yangu. Mimi nimekueleza watu waliokamatwa ni hawa. Sasa kama unataka nikutaje na wewe kama sehemu ya waliokamatwa, sasa hiyo ni tafsiri yako. Utataka kuniuliza mke wake X au mke wake Y naye alikuwa na mume wake na yeye amekamatwa au kukamatwa, lakini kwa kifupi sana, hawa niliowataja ndio wamekamatwa, wanashikiliwa, wanahojiwa kuhusiana na yale matamko ya jeshi la polisi kwamba maandamano haya yamepigwa marufuku. Ni kinyume na sheria, na sababu tukazitoa kwamba sio ya amani kama wanavyotamka, kulingana na matamko mbalimbali ambayo hata ninyi waandishi wa habari
mlikuwa mkiasikia kwamba haya yana viashiria vya uvunjifu wa amani. Afande, na doria ambazo tunaziona huko mtaani zitadumu kwa muda gani? Zinatakiwa zidumu sana, kwa sababu ndio kitu ambacho wananchi wengi wamekuwa kililia, wamekuwa kizitaka hizi doria. Kwa hiyo zinatakiwa zidumu sana. Kumaanisha doria za kutembea na mitutu, magari ya maji ya washawasha na vitu kama hivyo ambavyo sio kawaida tukiona. Mtu mwema anafurahi sana kuiona hiyo unayoita mitutu, kwa sababu haina uhusiano na yeye. Wanatamani iwe mpaka mlangoni. Watu wema wanataka amani, wanataka usalama. Kwa hiyo watu wanaoshangaa ni watu wenye vimelea vya kihalifu. Lakini wale watu wazuri wanatamani hali hii iende mpaka kule waliko chini kule. Ni masuala ya kiuchunguzi, na kwa kadri tutakavyoona ushahidi unavyowaunga tutakuita kukuhabarisha kwamba hawa ni sehemu ya lile swali lako, kwamba walikuwa wanatafutwa na sasa wamekamatwa.